awe kinyume cha sheria. Michael Mtinda, runinga ya Citizen, Makueni. Familia ya Faustina Anyango, mjane wa miaka 70 katika eneo la Masendevare Butula huko Busia, inaishi kwa hofu ya kupokonywa ardhi yao na wakwe zake baada ya mumewe kufariki mwaka 2011. Kwa mujibu wa mama huyo ambaye alirithi ekari 13 za ardhi baada ya kifo cha mumewe, shemeji zake wamekuwa mbioni kunyakua shamba hilo, japokuwa kesi walizowasilisha mahakamani mara mbili zimetupiliwa mbali. Mahakama ikishikilia kuwa familia ya mama huyo ndio wamiliki halisi wa ardhi hiyo. Mimi ni shemeji, niliwa kwa hii boma. Vile baba alikufa, akawachia mama, mama akakufa, hii shamba ikabaki kwa wasichana mawili, Faustina Anyango na Victorina Pondi. Sasa familia iliingilia hii shamba kuanzia mwaka wa 2011. Hata hao mama wakaenda kwa land tribunals hapa Butula. Land tribunals ikaruli, ikasema kila mtu aende kwa shamba yake. Nalilia hili shamba, sijui naenda wapi. Serikali ya kaunti ya Kwale imeanzisha ugavi wa